Mustard Production. Hey, man, same. Buy my own. Do you see? Makeup time. Ah, Anton the band, man, see. Do you have? Is he? Makeup time, man, see. Good. Hadi unapigwa makeup by the way. Unajua ni funny enough juu. Wanaume ukapona na makeup by the way. Are you saying? Nilikuwa niulize swali sasa. Hebu angalizo, hebu buda angalizo vitu niambie kama unaweza pako hizo zote. Baidana pako wote ni fake kweli? Hapa hii. Guys. Shooting ngoma gani by the way? Banana. Mazee. Endeleeni ku support hivyo. Eh man. Sisi hata disappoint. Hatuwezi disappoint. Already we have the lovely miss. Here. Doing her thing hapa. Just diary. Follow her. By the way, follow her. Give them your handles by the way. KAPSHE_254. That's nice. Eh, alafu a handle yako buda. Mimi niko na handles mingi sana. Tuanze na gani? IG. So minus 6684. Facebook pia. Facebook ni Tony Maina. Alafu kuna ya One Ton The Band. IG alafu IG ni One Ton The Band. 254. Facebook page. One Ton The Band. Nice one. Like to follow. To get more updates. Na vitu zote tunafanya hapo. Nice. Ndio hivi ni manzee. Hata huku ni nyuma wajaona. Wajaona kipi? Tuonyesha tu as time goes by. Just look at this profile. Like when you just look and you can just look in health. I just can't wait to be in my health. And here is the gang that I'm working with. At who does your makeup? Will you be my girl? If I take you to Banana Island, will you be my girl? Nakupenda hakuna matata. Buda, kwani unashtuka juu ya makeup? Ndate kudeje kila kitu. Hii makeup bado haijakuingia kwa kichwa wangu. Bado. Kisi give them your handles again aki. Unanipenda. Hawasikii. Capture 254. Unanipenda. Before alafu after sasa. Tuonyesha hapa. Mustard Production. I'm looking at you. Mbogi hapa. Mbogi ni wrong. Na tuka make new friends hapa by the way. Ndio hapa. Yaani mabishti wetu hapa. Tuka make two mabishti tu hapa design moja safi. Mama rengi mumi mwezo. Eh, wote mwako pili, mate mwako IG.
IG tena. Hapana, ani mapeka. Ani mapeka unachoma. Haya, hakuna vitu chora chora ni. Baby, pass the light up. Cause it's night on a light on a band. To not come up the wall, make a move, make a spell. Nobody wanna see us together. Asagachu. Finya play, post call then the replay. If I take you to Banana Island, will you be my girl? If I take you to Banana Island, will you be my girl? Unanipenda, nakupenda, hakuna matata. Unanipenda. If I take you to Banana Island, will you be my girl? If I take you to Banana Island, will you be my girl? Unanipenda, nakupenda, hakuna matata. Unanipenda, nakupenda, hakuna matata. If I take you to Banana Island, if I take you. On the bar.